Skuja du glömde. Ah, vale gadie. Tulikuwa hapo tunalima na wenzangu na vyenye tulikuwa tunalima hivi. Nilikuwa busy. Sasa vyenye niliamka hivi, nikaona mtu. Sasa nikashtuka nikajiuliza, kuna nini tena? Sasa nikaita wenzangu. Jioni tulipopita ilikuwa ni mwendo wa saa moja. Na tulipata huyu mzee amelala na alikuwa pale kwa kiwanja pale juu, lakini hakuwa amekufa. Alikuwa amelala, nafikiri ile mvua yenye ilinyesha ile ya kwanza ilimnyeshea pale. Alikuwa ameloa na alikuwa na kiatu kimoja kwa mguu, hichi kingine kikukua, na alikuwa anajikuna kichwa na alikuwa amelala. Sasa sisi hatujui jamaa huyo ameuawa ama huenda yeye alikuwa alikunywa pombe akalala pale, maji kampeleka mtaro. Tutaandamana na tutaambia vijana tuandamane mpaka taa lazima iwekwe hapo, kwa sababu hii kisa sio ya kwanza.